guys. Oh, they're scared of the green car. They want to turn. Let me turn. I'll stop here for you. Let me turn. Oh, they're scared of that green car. Dangerous. That's why they run. Wameongopa marenge. Wameona wale marenge wametokea hivi. Akiona hiyo green. Huyu amewachunga na wapenda sana. Lakini ule jamaa wakati ameonekana ametoa mguu nje. Kale ni anaona mbali. Hako ndio kama wanaume. Hii ni maridadi. Aki. Hii merembesha mbaya. Imagine. Unasema nini na kwa tangi? Nimecheza na hao wengine kwa tangi. Peke yangu amkuji zina kitu ya kuwaita. Ai. Oh. Hii ni maridadi sana. Steve yuko wapi? Kirimi. Kwa mbio ulikuwa na safari doctor akamzalimia sana. Tone. Your friend is coming out. Maybe fight. Maybe hunting. Hunting, yeah. Uto hipo. Hii gari inakuanga hatari sana. Hata nimeona huyo mzee ameshindwa kuamka na kuzimia gari. Jani back, kota gulo shingo back. Niliona skiva. Wameambiwa waweke ile carnival ya kawaida. Activities. Yule mzee ngira anazimeka mpaka anagonga jamaa twende. Onno dike arekta onno dike aro ache. Deja,